Yo so babe nilikuwa nakusha mwanzo mimi nimekuwa single tangu 77 1997. Mkosha una dem? Ah, unanyaka mimi na aki usinidanganye unajua sometimes mnasimamia mnakuanga hivyo mnasamanga hauna dem alafu kesho unapata cha uko na wewe. Mimi nimekuwa single for long hata nataka kutoa album. So unataka aje? Unataka aje na sisi? Mimi tu niko ukinipea tu chance manzee mimi tunaweza kuja tuoane hata naweza kupropose. Mimi nikupropose saa hizi. Hapana siko ready saa hizi. Au uko ready? Kwa nini unangoja na HF kada? Si at least iko place poa si kwa bed. Siko bedi kwa saa inaonyesha vile life yetu tutakuwa tusini luxury tunatembea ama badminton hivi nini na nini. Hapana mimi nataka mali kwa romantic. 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 Ushaenda Uhuru Park? Na si hapo kuna park na kuna freedom Uhuru. Nitakupeleka huko utapenda pale sana. Sawa basi tutapanga twende. Haya haya sawa uko poa lakini. Uko poa. Wow, thanks for coming manzi nime fall in love finally. Ai, Mungu ni nani? Mungu alani. Mungu alani, hata siya tulani, sindiyo? Ya nitukua ni mekumbaisu. Babe, nikuwa na kushua. Wacha ile siku nilikupikia maragwe. Na supazitu uka spoil. Tumu wataka ni kuspoil. Nime bet. Iyo bet ikingive, nitaka ni kuspoil. Aki yo bet au jizo, odisi nimeweka. Mungu kujua vile odisi nimeweka. Who is she? Who is she? Nani? Hi guys! Hi babe! Hi! Oh babe! So I've been fasting and you guys have been cuddling. Of which, hey! I love it and I like it. Nilikuwa naambia kazi ya mikono yako, lakini naona kwenye mikono iko. Hi girl, don't you worry. So since he has worked so hard, so you guys seems mmework sana and he must be thirsty. Chukua. She, not even he. Chukua. Sijaroga! Kama ni safari na kutangulia wa kwanza, chukua kiu lazima ukuwe uko nayo. Naona hata nguo zimetapakaa hapa. Sikuchomi, why? Nowadays is about sharing. Nataka nikupigie pasi atakuzindikisha huko unakaa poa. Si ndio? Msiogope, babe, songeni hapo sitaki ni wahat. Songeni hapo hivyo. Hata before nianzie. Yeah, that's a good thing, manzee. Lazima you must be sharing. Sharing is caring. Your clothes is there. So, guys, let me show you something. Hata musikie mmeshtuka. So, wewe unaonekana wewe ni kama ni bubu. Si ndio? What's your name? Usiogope, hii ni ya kukatakatia nyama. Anaitwa Anastasia. Anastasia? Ule ndio mlikuwa nakwambia huwa anakula kama anajeshi. Oh, ndio. Uliniambia anakula. Let me go and prepare her something. Kitu kama nyama hivyo. Niyo ndio vitu. Oh yeah, she's we share. Wacha nikupigie wewe. Eh, alafu, babe, hebu angalia nywele yake venye inakaa poa. Hebu vaa hii usiharibu nywele yako. Sawa. And sasa babe, juu nimeendea nyama, I'm about to leave. You guys take your time, enjoy, be yourself and sharing is caring. Sawa. Ah, babe, usiwe na pressure. Hata leo ndio mbele kona nikia hata izingie kwa msikiti. Eh? Izingie kwa mosque. Anastasia, pleasure. Oh yeah, so as I was telling you, we are married with him since 1997. 7 good years. Not 7, really? Okay, sorry, but just Jerry, you can take that. Enjoy yourself. Guys, I'm going to take meat. Ndawaletea mkule vizuri, babe. Kadilu vizuri. Na nilikwambia ngana kwa ngana weakness. G-spot yake naweza kwambia kwenye iko. Usishinde ume waste time. Because I want hizi vitu zikuwe za haraka haraka, sawa? Sharing is caring. Okay, enjoy your meal, girl. See? Sawa, basi, ya Stella. Ama ni Anastella. You guys. Anastasia, just enjoy yourself. What are you want to tell your mama?